imagine tu kama ningekuwa na boy kama 2 months hivi. Mimi ndiye yangu na Londa itakuwa poa. Mimi kinyo nataka ni Luanda anioe. Hey, tutaomoka wewe. Chunga mdomo wako. I'm not gonna sit and watch you ruin my company as you always do. Are you sure mom is not improving? I mean, she's just afraid of going to jail. Mefuta nini ukurizo? What goes around comes around.